moja kwa moja kutoka London na hii ni Swahili Voice. Ifuatayo ni taarifa ya habari wiki nzima kutoka hapa Swahili Voice hapa London, na kwanza ni habari za ndani. London. Kufuatia malalamiko yaliyotolewa na baadhi ya wafanyabiashara wenye asili ya Tanzania kuhusu uwepo wakala wa ukaguzi wa magari ya TBS nchini Uingereza, wadau mbalimbali nchini Uingereza wamejitokeza na kutoa maoni kuhusu kadhia hii. Mwandishi wetu aliyoko studio ametuandalia taarifa hii. Ni kwa kadhia hii iliyowalazimu Swahili Voice kuamua kuingia mitaani na kukutana na kufanya mahojiano na wadau mbalimbali wenye asili ya Tanzania ambao walitoa maoni na hisia tofauti tofauti kuhusiana na kadhia hiyo ya ukaguzi wa magari kupitia wakala wa TBS hapa Uingereza. Ingawa wengi wa wadau hao hawakutaka kurekodiwa na badala yake kuamua kuchangia kwa mdomo na maandishi, baadhi ya wadau walijitoa na kutoa hisia zao za moyoni. Bwana Suleiman Juma ni mfanyabiashara mwenye asili ya Tanzania. Alipoulizwa iwapo inafaa kuwa na wakala wa ukaguzi wa magari hapa Uingereza badala ya Tanzania, alionyesha kukubaliana na hali hiyo kama hata hivyo baada kuhakiki na kuchunguza kwa kina mchakato wa ukaguzi wa magari ambao unafanyika hapa Uingereza. Hakusita kwa kusema kwamba mfumo huo na mapungufu ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi haraka kabla hajaleta madhara makubwa zaidi kwa taifa na wafanyabiashara. Kwa maoni yangu mimi ni kwamba Uingereza ni nchi kubwa. Na sisi wa Tanzania tunaishi maeneo tofauti. Kuna watu wako Scotland, kuna watu wako Manchester, some of us we are in Liverpool. Kwa hiyo kuweka kituo kimoja tu cha biashara, kwamba for example mimi nakaa Manchester au nakaa Liverpool au nakaa sehemu za mbali, kufanya kituo kimoja tu cha ukaguzi cha TBS inakuwa ni usumbufu. Bwana Suleiman pia aliongezea kwa kusema, sasa ni bora kama ingekuwa na uwezekano either sehemu angezi create kwa sehemu nyingi, pengine labda Manchester kwa na sehemu yao, Liverpool kwa na sehemu yao, na miji yote kwa na sehemu zao. Kama hilo haliwezekaniki, why we don't do it home? Itakuwa ni rahisi, huku itapungua urasimu, mtu atapeleka gari yake ifika kule, itakwenda kukaguliwa, ita create kazi nyumbani kwa vijana. Kwa upande mwingine, Bwana Juma Haji ambaye pia ni mfanyabiashara mwenye asili ya Tanzania alionesha kuunga mkono kwa kiasi kikubwa hatua ya serikali kufanya ukaguzi nchini Uingereza ili kuzuia utumaji wa mali chakavu zaidi nchini Tanzania, jambo ambalo huishia kuleta msongamano na mali kachara na uharibifu wa mazingira. Tanzania sio dump ya kutupia vitu vibovu. Siku zote unapotaka kufanya biashara unatazama hasara na faida. Kwa hiyo faida kwa Tanzania ni bora kukagua huku magari. Hata hivyo, alipoulizwa na mwandishi wetu iwapo haoni kuwa uwepo wa kituo kimoja tu cha ukaguzi wa magari nchini kote kuwa ni usumbufu kwa wafanyabiashara, Bwana Juma alikiri kwa kusema, kweli ni usumbufu na lazima serikali ya Tanzania ichukue jukumu hilo la kuweza kuweka vitu au vigezo au watu wa kuweza kufanya hivyo. Hivyo itakuwa vizuri kuondosha usumbufu huu, kwa sababu haiwezekani mtu yupo kama yupo Newcastle halafu alete gari London. Kwa hiyo itamkosti hoteli, itamkosti parking, itamkosti vitu vingi. Wakati huo huo, baadhi ya wadau hawakutoa maoni moja kwa moja, waliainisha kwamba ada wanaotozwa kwa huduma hiyo pia inapishana sana, ambapo baadhi yao hutozwa pauni 150 badala ya dola 150, na baadhi ya wafanyabiashara hudai kutozwa hadi pauni 170 na baadhi ya wakaguzi wa magari hayo, hali ambayo imeanza kuleta harufu harufu na viashiria vya kuwepo kwa makando kando ya kukosekana kwa uadilifu na uaminifu katika mchakato huo. Tulipomuuliza kuhusu changamoto hii, Bwana Juma alisema, hicho litakuwa tatizo upande mmoja, kwa sababu unajua manunuzi mengi ya nje ya Tanzania yanakwenda na bei za dola, na sisi hapa nchini Uingereza tunatumia pound na dola
pound iko strong zaidi ya dola. Sasa mimi ushauri wangu, napenda serikali ifanye kwa pesa ya Tanzania, halafu tutoja kuipata katika exchange rate ya dola na pound. Nikiripoti, mimi ni Mishi Harun wa Swahili Voice. Cambridge, taasisi ya kimataifa ya uhifadhi wa mazingira ya Flora and Fauna inayojishughulisha na uhifadhi wa mazingira na viumbe vya baharini yenye makazi yake katika jiji la Cambridge nchini Uingereza, imesema inaendelea kushirikiana na taasisi za ndani ya Afrika Mashariki kama vile taasisi ya mwambao katika uhifadhi wa mazingira ya bahari. Mwandishi wetu alipata fursa ya kuzungumza na mtaalamu wa mambo ya bahari kanda ya Afrika, Bwana Tanguy Nicholas, na hii ni sehemu ya mahojiano yao. Bwana Tanguy, karibu sana Swahili Voice. Asante sana. Tueleze kuhusu roli yako au kazi za FFI pamoja na mwambao, ukiwa kama mtaalamu wa mambo ya baharini kanda ya Afrika. Jina langu ni Tanguy Nicholas, nafanya kazi na FFI au Fauna and Flora. Fauna and Flora wanafanya kazi Afrika au Asia au Amerika, pamoja mashariki mengine kama mwambao hapa Tanzania. Na Tanzania tunafanya kazi kwa kuhifadhi mazingira ya baharini pamoja mwambao, pamoja ya jamii kutoka kwenye Zanzibar au Tanzania bara. Na ofisi wapi kule Tanzania? Ofisi mwambao upo Zanzibar, ni main office, ofisi kuu, lakini wana ofisi Pemba, Kisipa Pemba au Tanga, Pangane pia. Na ofisi pia Kenya? Mwambao sina ofisi Kenya. Kenya tunafanya kazi pamoja na mashirika mengine. Ni mara ngapi huwa unatembelea Afrika Mashariki kwa kazi zako hizi? Mara ngapi? Kwa mwaka? Nimefanya kazi Afrika Mashariki tangu miaka saba. Miaka saba. Lakini kabla kufanya kazi Tanzania au Kenya, nimeishi Komoro na Madagascar. Kwa hivyo ni Afrika Mashariki pia. Lakini mara nyingi unasaidia kazi za mwambao katika eneo la Zanzibar na Tanga, ndio? Pamoja mwambao nimefanya kazi kutoka 2017. Miaka saba. Ni wapi na wapi katika Tanzania ambapo umeishi na kufanya kazi? Tanzania, labda Zanzibar, Tanga au Pemba? Pemba. Pamoja mwambao tunafanya kazi pamoja Pemba, wilaya wa Mkoani, na wilaya wa Chake Chake na Wete, na Tanzania bara tunafanya kazi mkoa wa Tanga, wilaya ya Tanga City na Mkinga. Kuna miradi mingi, mafanikio yoyote? Sasa tuna miradi moja. Mradi moja ni kubwa kidogo, na mradi hii ni Tanzania bara na Pemba. Kisiwa Pemba. Asante sana Bwana Tanguy Nicholas kwa kuwa nasi. Tunashukuru sana. Asante. Asante sana. Shukran sana Bwana Tanguy Nicholas kwa ushirikiano wako. Unaendelea kuangalia taarifa hii ya habari kutoka Swahili Voice, na sasa ni habari za Afrika Mashariki. Zanzibar. Vijana kutoka Zanzibar wameshauriwa kujikita katika kutafuta taaluma na maarifa yatakayowezesha kujiajiri na kuajirika pindi wamalizapo masomo na mafunzo yao.
Bwana Muhammad Kasim ni mmiliki wa chuo cha Babel na jumuiya za Yovyo zenye malengo ya kukuza uwezo wa vijana na kuwaingiza katika soko la ajira. Mwandishi wetu aliyoko London alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na mjasiriamali na mwanaharakati huyo ambaye pia ni balozi wa vijana visiwani humo, na hii ni sehemu ya mahojiano yao. Naam. Bwana Muhammad, kama muasisi na mmiliki wa Babel Institute, unaweza kutuelezea kwa kiasi gani taasisi yako hii inasaidia kukuza uwezo wa vijana? Nimesaidia vijana wengi sana ambao tayari wamekishakata tamaa mitaani, ambao sasa hivi ukiwaangalia wengine tumeshawasaidia kuwapatia ajira, kwa sababu sisi sio tu kwamba tunaungana na wewe kuja kujifunza katika chuo chetu, lakini sisi wenyewe ndo tunasimama kukutafutia wewe ajira ili tupate kufikia malengo. Ni kuuliza swala la nyongeza juu ya hapo. Kwa kiasi gani kozi unazotoa hapo zinamsaidia mwanafunzi kupata ajira? Yeah, sisi kozi zetu tulizochagua zote ni zile kozi ambazo kijana akijifunza ni mawili, ataajiriwa ama atajiajiri mwenyewe. Na huwa tunawapa maelekezo kabisa kwamba unachokuja kukifuata hapa sio kusoma ukaajiriwe. Wewe weka 100% kwamba mimi nakuja kusoma nikajiajiri mwenyewe. Ikitokea umeajiriwa, ile next level kwamba wewe utakuwa na opportunity mbili sasa. Naam, tumejifunza kuwa pia wewe ni mwasisi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Zayo. Kwa ufupi, ni mikakati gani mnayo ya kuwawezesha vijana kama Zayo? Tumeandaa huduma tofauti tofauti au tumeandaa program tofauti tofauti za kuweza kuwafanya vijana waweze kuenda vizuri katika maisha, ikiwemo kuwaita vijana kwa kila baada ya wakati kukaa nao kuwapa training tofauti tofauti, kuwaunga katika event ambazo zinahusisha mambo ya ujasiriamali, lakini vile vile kuwaleta katika mazingira ya kujifunza lugha, kujifunza na kompyuta kwa ajili ya kuwa tayari katika masuala ya uchumi wa blue, kwa mfano mambo ya tourism, lakini pia vile vile kuwafundisha, kuwaleta katika sehemu ambao watu wanavua samaki, kuwapeleka kwenye mambo ya mwani. Pia tunao hao vijana ambao wanajiunga pia katika swala zima la uchumi wa blue. Kwa hiyo kiufupi, vijana tunawaongoza vizuri, sio sisi peke yetu, ni kushirikiana na wadau ambao wana sekta ambazo vijana zinaweza kuwasaidia. Ukiwa kama balozi wa vijana hapo Zanzibar, ni changamoto zipi ambazo umegundua vijana wanakabiliana nazo katika maisha yao ya kila siku? Wengi wao wanajihusisha sana kwenye swala zima la madawa ya kulevya. Hiyo ni changamoto moja. Lakini changamoto ya pili ni ukosefu wa elimu. Wengine huwa wanakimbia mashuleni kabla ya muda wao. Wamekimbia mashuleni, wazazi wanawapeleka shule na serikali inatoa elimu vizuri tu na inatoa vifaa shuleni, inatoa elimu bure, lakini watoto hawaendi mashuleni, wanakimbia. Mwisho wa siku wanakosa elimu, wanabakia mitaani. Lakini jingine, ukosefu wa ajira. Wanakosa ajira. Ajira huwa inakosekana kwa sababu mara nyingi watoto wetu wengi wanaosoma wanajiwekea kwamba mimi nikimaliza kusoma nikaajiriwe. Serikali haiwezi kuajiri kila mtu, lakini serikali imetoa fursa kwa watu kujiwekeza. Ina maana mtu atakapojifunza na akasema mimi nikitoka nikajiajiri, serikali inaposhindwa kumsaidia kumpa ajira, inampa msaada wa kumpa fursa ya kujiajiri. Shukrani sana balozi wa vijana ndugu Muhammad Kasim kwa jitihada zako na kuinua vipaji vya vijana visiwani Zanzibar. Pemba. Wazazi katika shehia mbalimbali za wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wametakiwa kushirikiana na serikali katika kufanikisha swala zima la watoto wao kupatiwa chanjo kwa wakati ili kujikinga na maradhi na maambukizi mbalimbali. Mwandishi wetu Muyaba Kombo anaripoti zaidi kutoka visiwani humo. Amesema hayo mkuu wa wilaya Micheweni mgeni Khatibu Yahya wakati alipokuwa akifungua siku ya lishe vijijini ambayo imefanyika shehia ya Tumbe Magharibi. Amesema chanjo sio kitu cha kupuuza, kwani zinamkinga mtoto na magonjwa mengi ambayo anaweza kumpata mtoto, na kuwataka wanawake kuanza mapema kliniki pale tu anapogundua kuwa na ujauzito. Jukumu hili ni lazima tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chanjo kwa mpangilio wa daktari kama ulivyoelekezwa, kuanzia kipindi cha kuzaliwa tu mpaka anapofika miaka iliyopangwa. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wote wanapuuzia hizi chanjo, kwa kweli chanjo hizi tusizipuuze. Hapa nyuma tulijionea wakati yalipoingia ile maradhi ya surua, mwambukizo ulikuwa ni mkubwa sana,
tukaulizana kwa nini. Kwa hiyo kilichogundulika pale kuna baadhi hawakutimiza zile chanjo. Upande wake, kaimu mkuu wa kitengo cha lishe Pemba Rehema Abdallah Abed amewataka wananchi wa wilaya hiyo kuitumia fursa ambayo wameipata, kwani katika wilaya hiyo suala la kuzalia majumbani pamoja na utapiamlo kwa watoto bado ni changamoto. Lakini kwa maksudi tumeona tufanye wilaya ya Micheweni. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, katika zoezi letu hili kama walivyoeleza waliopita kwamba tuna huduma mjumuishi kwa ujumla, lakini huduma hizi zimetupelekea kuona kwamba uzazi wa mama na mtoto safura na kuzalia nyumbani bado ni changamoto. Nao wananchi katika wilaya hiyo wamesema wamelipokea kwa mikono miwili suala hili la lishe kwa watoto, kwani litawafanya watoto kuwa na afya iliyo bora. Na unga mkono nalo ni nzuri sana kwa sababu natakiwa watoto tuwalishe lishe hiyo bora kabisa ili kuepukana na maradhi mbalimbali. Na mimi naungana mkono nalo kuhusu suala la lishe kama mheshimiwa alivyosema. Jumla ya shehia 10 katika wilaya ya Micheweni zitanufaika na mradi wa lishe vijijini ambazo ni shehia ya Kiuyumbuyuni, Shanake, Tumbe Mashariki na Magharibi, Mjini Wingwi, Shumba ya Mjini, Micheweni Mjini, Tondooni, Maziwa Ng'ombe pamoja na Msuka Mashariki. Mradi wa lishe vijijini unafadhiliwa na shirika la USAID kupitia Japaigo. Mwiyaba Kombo, Swahili Voice, Pemba. Shukran sana Mwiyaba Kombo kwa taarifa kutoka Pemba visiwani Zanzibar. Baringo. Maafisa wa polisi katika mji wa Kabanet, jimbo la Baringo, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, wamefanikiwa kuzinasa na kuziteketeza mashine 20 za kamari, mchezo ambao umeonyesha kushamiri kwa kasi kwa vijana jimboni humo katika miaka ya hivi karibuni. Mwandishi wetu Nyota Suleiman anaripoti kadhia hii. Umza na wanahabari baada ya kusimamia zoezi la kuteketeza mashine hizo, kamanda wa polisi kwenye jimbo la Baringo Steven Kutwa amesema kuwa suala la kamari na michezo mingine ya bahati nasibu isiyodhibitiwa imewapelekea vijana wengi kupoteza fedha sawa na kuwafanya waraibu wa michezo hiyo, hivyo kujiangamizia mustakabali wao. Kulingana na mkuu huyo wa polisi, ongezeko la visa vya wizi mjini humo vimechangiwa pakubwa na uwepo wa michezo wa kamari pamoja na maovu mengine yaliyoshamiri kwenye jamii. Naona leo tuko katika shughuli hapa, tunachoma ile loto. Loto ni ile mashine ambayo vijana wanapotelea katika town zetu wakicheza siku na usiku na mchana, na hii ni kitu ambayo haikubaliki. Tunataka kuwashukuru wazee wa mitaa, chiefs, kwa kuweza kuzunguka town hii kutafuta hizi mashine ambazo vijana zinaharibu vijana yetu. Ameongeza kusema kuwa msako sawa na huo utaendelezwa katika maeneo mengine yote ya jimbo la Baringo, wakati huo huo akishinikiza juhudi za pamoja miongoni mwa maafisa utawala ili kupiga vita swala la kamari pamoja na utumizi wa dawa za kulevya kwenye jimbo hili. Ameamrisha machifu yetu waweze kuona kwamba loto imekwisha katika kaunti yetu. Kila pembe leo tumepata la loto machines 20 kutoka hapa town na Tenges, na tunaendelea katika kila town zingine kuona kwamba tumemaliza hii maneno, kwa sababu tunangangana na loto, pombe haramu, na miadarati na madawa za kulevya. Kwa hivyo tunataka kushukuru na tunasema kwamba hiyo crackdown imeanza na itaendelea. Haswa hii Kabaranet town kuna mambo ya pombe mingi, ulevi kidogo hapa na pale, na hiyo tutaendelea kuona kwamba town yetu imeimarika. Vile vile amewashauri vijana na wanaoendesha biashara za kamari kukumbatia mbinu halali za kujiingizia kipato, la sivyo wakabiliwe na mkono mrefu wa sheria. Kana kwamba saa hii serikali inasema watu warudi mashamba waende kulima, kwa hivyo tunahimiza vijana watafute kazi mzuri na serikali iko na mpango mingi. Kwa sasa inasubiriwa kuona iwapo juhudi na mikakati iliyowekwa na wakuu wa usalama katika jimbo hili kukabili michezo ya kamari na swala la utumizi wa dawa za kulevya litazaa matunda na kulifanya jimbo hili kuepukana na uozo wa maadili uliokithiri.
Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Baringo nchini Kenya, mimi ni Nyota Suleiman. Asante sana Nyota Suleiman kwa taarifa hii kutoka Baringo, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya. Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika chaneli hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comment zote zitajibiwa. Na huo ndio mwisho wa habari za wiki kutoka Swahili Voice. Nawatakia weekend njema. Alamsiki.